JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni JetX Online TV. Huu ni wakati wako mzuri zaidi na wakati wako pendwa zaidi. Najua unatamani kufahamu mengi zaidi kuhusu masuala ya kisoka. Story kubwa inahusu klabu ya Yanga ambao wameelekea kule katika mkoa wa Lindi kukumbana na klabu ya Namungo, moja kati ya klabu pia ambayo inafanya vizuri zaidi. Kitu ambacho ukifahamu katika mchezo huu ni kwamba timu ya Namungo walitoka mchezo wa mwisho ambao walicheza na Simba na kufungwa goli moja pale katika uwanja wa Mkapa Stadium, lakini kuelekea kwa mchezo huu hapa na klabu ya Yanga nao wanataka kufanya mabadiliko makubwa ya kutengeneza pointi tatu muhimu wakiwa ugenini katika msimu huu. Kitu kingine ambacho kimetengeneza kidogo story ni baada ya wachezaji wa klabu ya Yanga kuonekana wakiwa barabarani na wakaandika caption yao kwamba wako njiani kuelekea Lindi, huku wakionekana wakitembea kwa miguu. Watu wametengeneza maswali, hivi ni nini kimepelekea mpaka wachezaji hao kutembea kwa miguu? Je, ni kwamba labda gari ambalo walikuwa wakipanda limepata itilafu, au wenyewe ni mapenzi tu ya mashabiki kutembea bila kuwa katika gari? Yote kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Ina umuhimu zaidi wewe kusubscribe, like na kucomment ili mradi usipitwe na habari na matukio mengi zaidi ambayo yanakwenda kujitokeza. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambapo timu ya Namungo watakuwa naikaribisha vizuri kabisa timu ya Yanga. Unahisi ni nani ambaye atibuka na ushindi? Yote usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni JetX Online TV. Na tumai uko buheri wa afya na utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wenye kusubiria kindaki. Ibarai.